uwanja huo. Taka kule kote mnoni. Yani kote kule. Kule ile miogo ile. Yani hiyo miogo yote. Ah, kisambu kimekubali sana mene waya. Yani umeona hadi kwenda huko kote huko. Kwenda kule kote. Yani huko kote ni nyinyi tu. Yeah. Mimi ondoa shaka kuhusu mimi. Ndio. Yani mimi nilishawahi kuuza kiwanja paka kuna mama mmoja akaniambia kwamba congratulations. Paka leo hajapata migogoro. Congratulations. Yani Amina. Ina nani vizuri maji nani asumbui. Maji hakuna. Umeona kule kote kuanzia pale kwenye bati. Na mpaka ndio kitu cha kwanza tunataka kufahamu mpaka kuanzia pale. Paka kwenye hii mihogo. Paka kule chini kule mwisho kabisa kule. Kote huko ni kwenu. Yaani mtongo. Yaani kote huko ni kwenu. Yaani nyie ni. Kwa hiyo mimi binafsi nitatumia barabara hii ninashukia hivi. Hii hapa. Nani? Ah, nani? Ngoja nikugee basi hata kidogo. Sasa hivi nakushushia maji. Hata mke wangu, huyu ndo darali alinunuzia nyumba. Nikanikatie kidogo hapo. Anaweza nikugee kidogo upate hata maji ya kunywa. Inakwaje bwana? Inakwaje? Nipate hata maji. Huyu ndo darali alinunuzia hichi kiwanja mke wangu. Darali yuko vizuri mke wangu, umeona kiwanja? Hadi kule mwisho mpaka huko. Mimi niko vizuri. Yaani kuhusu masuala ya viwanja niko vizuri. Sasa rafiki yangu anataka kiwanja tu cha mtaka. Anataka cha shilingi ngapi? Cha milioni 5. Basi twende sasa hivi tukamwambia. Tuko kule juu. Mbona atuelewe? Mbona atuelewe hapo? Huyu umemwambia kiwanja gani? Nimepata dili. Mama kuna mtu anataka kiwanja. Acha niongee kwanza sisi wenyewe hapa. Kuja kwanza. Kausha brother, nyinyi si mafundi? Ah, tunataka kiwanja gani hapo? Ni hichi au kipi? Pia mimi hawa nimewaleta ni mafundi. Ah. Ni wale nani fundi? Sikiliza kwa na heshima bana, naongea na mtu mkubwa. Nini? Wale yaani umetoka kuchukua hela hapa sasa hivi unasema si mafundi. Baza naomba kujua kwa. Wewe ni nani? Sikii, mimi sikusikii. Unijua kwanza nini wakati brother hichi kiwanja ni changu na ameniuzia jana na nimetoa shilingi milioni 5 jana. Hasa milioni 5 nitishie mimi? Jamani. Hichi kiwanja nimenunua mimi na hapa nilipo. Nimekuja kumuonesha ndugu yangu aone kwa sababu sina muda wa kukaa sana. Sikia ndugu yangu. Kitu kimoja naomba uzingatie. Ehe. Wewe bwana naomba umuelekeze atoke kwenye eneo lako. Wewe umetumia shilingi ngapi? Wewe umetumia shilingi ngapi kununua hicho kiwanja? Huyu ni darali, mbona sikuelewi? Kwani jamani, hem tu yeye kwa muonekano wako huna pesa kunisumbua mimi. Unasemaje? Vyovyote. Sina pesa kuzidi wewe. Mwacha pigane. Mwambie mke wangu. Wewe mfunga wanajishi wako ni upi? Wewe umtoka hapa. Wewe umtoka hapa. Nini sasa? Kausheni, kausha nikwambie. Ni unajua mimi paka sasa hivi siwaelewi. Umuelewi nani na wewe watu kuzidi kwa nini? Nyinyi wote si wewe nyinyi kina nani hapa? Hebu wewe njoo hapa tena sisi vizuri. Wewe simiane. Ah nini? Ah nini? Mbona anavuta unyama? Mwacha kuvute. Anavuta unyama. Wewe mtu ana ndogo. Wewe si umemaliza kufuta. Nasikia bra. Na mbona denti anavuta unyama huyu? Mwacha kuvute. Hiyo mimi sitaki kufahamu. Naomba uwaelewesha watu waondoke kwenye. Ngoja kwanza. Sio sisi tu. Yaani mnaenda mnabidi muondoke. Kwani chetu cha hao. Sikiza naambia. Mimi nafanya maamuzi yangu. Wewe ni tapeli. Sababu hata mara ya mwisho nakuja kumalizia hela. Kila kijio ninachoenda simuoni, kila kijio ninachoenda simuoni. Yaani mpaka nakuja kumpata ni issue. Unaishi wapi? Acha uongo. Wewe unaishi wapi? Uongo unatoka kata kibao. Wewe unaishi wapi? Ni kweli mimi sina sema mimi. Ila sasa nisikizeni brother niwaambie. Najua hote nyinyi ni wakubwa mna hela. Lakini kitu ambacho mimi nilikuwa nawaomba kwa sababu hichi kiwanja ni kikubwa. Huyu achukue kule na wewe uchukue huko. Kwa pesa yangu nilotoa mbavu nini? Huyu ni huyu atafungwa. Sikia niambie, mimi sawa, hela nimechukua ya huyu na huko naye pia nimechukua. Tapeli. Kwa kama unasema madam hapa, huyu utai ni mwizi hapa, tumchukue tumpeke polisi kama yangu. Huyu apeleke polisi. Huyu apeleke polisi ni mwizi huyu. Polisi mimi naenda kufanya nini? Hakuna cha kusikiliza. Haina taki maelezo mbebeni tu. Huyu ni tapeli. Wewe unataka chikoje sio cha kwake. Mimi nataka. Yaani sio cha kwake na sio cha kwake. Ah, inaweza wewe umenunua mara ya kwanza, mimi nimekuja kununua tena na kuna mwingine ambaye ashauziwa hapa. Tumpeleke polisi. Askari kwa twende polisi ndo anajua. Natafutwa polisi, nikienda sasa hivi mimi nitafanya. Ngoja. Mimi natafutwa. Wanaume nini? Ngoja msio rau sema kitu gani? Askari niambie, mimi hapa nilipo na mama ni mjamzito. Na mtoto mmoja. Na kingine kaka. Haituhusu sisi. Anaitwa Kaisan. Sasa mkinipeleka leo hii mimi polisi, watakula nini jamani? Sisi haituhusu. Siku za mwizi. Sasa mnasikia mnajua nini mabrazi? Mnajua nini? Mnajua nini? Tusameane. Wewe tulivu hivyo. Wewe sasa kumbe huyu nimekuja kumuua.
Mama, I'm not going to be here. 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 I'm not going to